Amen. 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 How do I mean there? I don't know. Peana nafasi kwa mhubiri bila kama kwa wacha mimi niko mahali neno imefikia atisaye mtumishi wa Mungu mwana wa Kenya. Amen. Yeye ndio usiti mhubiri wa Mungu wa Kenya. Wapi kwa ni usiti ambao umekuja kutembelea mwana wa Kenya? Haura ni mwana keju. Ya kufa fwa eloya kama kuna chupa. Peperushi, maani ya mesimau. Amen. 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 Danga wacha. Zatane na nini? Bimbe. Fasini nzuri. Yeso kauna. Mungu wakachukua namba. Weuru wachie kiluwaro ni maonde. Wacha tumalize hii jambi. Kamonde ukwara wacha kwa dintu. Awe ya nje iguru kwenye tunu koko ya anu wakia sae. Wacha tupe wana ogenya neno.